Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Bwana ni mwema, na kwa wema wake leo tunaingia katika tafakari ya zaburi nyingine. Ni zaburi ya 30, zaburi ya 30, na somo linasema ushindi wa imani. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunapokea neno hili sasa. Ninakushukuru kama ambavyo umenipa neno hili, nami nalitoa bila hiana kwa watoto wako, wakabarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Zaburi 30 mstari wa kwanza. Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala haukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Usisubiri hadi itokee ndio uanze kuamini. Mungu anataka uamini kabla jambo lako halijawa. Imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa jambo hata kama limekwisha tokea, kabla halijatokea, kana kwamba limekwisha kutokea kabisa. Ndio maana Daudi anasema nitakutukuza. Daudi alikuwa na uhakika wa matokeo, kana kwamba ushindi umeshapatikana kabisa, hata kabla adui hajashindwa. Hata kama saa hii unaonekana kushindwa, nguvu ya dhambi imekushinda, magonjwa, kuachana, mipaka, kudhulumiwa, kila aina udhaifu, adui wa kiibilisi, adui wa kibinadamu, adui wa kimazingira anapoonekana, wale adui wanaoonekana na wasioonekana wanapofurahia kushindwa kwako, wanapofurahia hali mbaya unayopitia, tambua furaha yao haitokani na Mungu. Furaha yao haitokani na Mungu, na hakuna kinachoweza kusimama mbele ya kile kitu ambacho Mungu anaweza kuamua kukifanya kwako. Kwa hiyo usiangalie adui, muangalie Mungu. Usiangalie maneno ya adui, muangalie Mungu mwenye maneno yake, ambayo anasema neno lake halitasimama milele. Badilisha fikra zako, toka kumwangalia adui aliyeshindwa, toka kuangalia matatizo, muangalie Mungu, mtatuzi wa matatizo. Shukuru kabla haijawa. Give thanks to God in advance. Yani mshukuru Mungu kabla jambo halijawa. Hii ndio imani, huu ndio ucha Mungu. Nje ya hapo, ukitaka uone ndio uamini, Yesu anakuita wewe ni kizazi cha nyoka, kizazi cha laana, ambacho kinaamini mpaka kione ishara ndipo kiamini. Amini ili Mungu atende katika jina la Yesu. Zaburi 30 mstari wa 2. Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Hatuna uhakika anaposema hapa ni kwamba ameshaponywa au bado. Anasema nalikulilia ukaniponya. Lia vilio vya shukurani, vilio vya furaha mbele za Mungu katikati ya majanga na matatizo unayopitia, ili Mungu afanye. Watu wengi wanacholia, wanalia kwamba lakini nimekulilia sana Mungu juu ya janga hili, juu ya mtoto wangu, lakini Mungu usikii, sioni kitu. Haya ni mashaka. Mungu afanye kazi na mashaka. Mungu anafanya kazi na imani. Katikati ya haja na zako unazopitia, anza kumshukuru Mungu na kumlilia vilio vya imani, vilio vya shukurani, vilio vya maombi, kana kwamba tatizo limeshatoka, na utashangaa Mungu anatenda. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Mstari wa 3 na 4 anasema, umeniinua nafsi yangu, Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa mikononi mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, haleluya, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu ya utakatifu wake. Haya ndio maelekezo ambayo wanapewa watakatifu. Paulo na Sila hawakuhuzunika. Kumbuka, walipigwa pale sokoni, pale kwenye geti, wakapigwa. Kwanza walionewa, haikuwa haki yao, walionyimwa haki, wakapigwa, wakaburuzwa. Unajua mtu aliyeburuzwa ni mtu aliyezimia. Wakaenda kutupwa ndani ya gereza la ndani kabisa. Hali yao ilikuwa ni mbaya. Paulo na Sila walipozinduka, wakaanza kumwimbia Bwana sifa. Watoto wa Mungu hawaangalii matatizo, wanaangalia uweza wa Mungu wa kutatua matatizo. Na Mungu anapotatua matatizo ni wakati unaposifu na kuabudu na kumtangaza uwezo wake katikati ya kutokuwezekana, katikati ya shida na matatizo. Na Mungu alifanya muujiza. Mungu akashindwa kuvumilia,
akashuka, vunja mageti yote. Paulo na Sila wakawa wako huru, wakiwa na vidonda, wakiwa na chongo, wakiwa wamechalazwa bakora za kutosha. Hata wewe nakutia moyo, anza utamaduni wa kumsifu Mungu, kumshangilia Bwana, kumtamkia maneno Bwana ya sifa zake na utukufu wake katikati ya shida. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi wa utukufu wake ni kwamba neema yake ni kubwa kuliko hasira yake. Dhambi ilipozidi, where sin abound, grace superabound. Yani manake dhambi ilipozidi, neema ilizidi. Matatizo yako ni madogo kuliko neema ya Mungu. Uweza wa Mungu wa kutatua ni mkubwa kuliko matatizo yako. Kwa hiyo usikuze matatizo, kuza uweza wa Mungu wa kushughulika na hayo matatizo. Kuwa mtu wa ibada, mtu wa sala, mtu wa neno, mtu wa kumtegemea Mungu, na Mungu wa mbinguni hata nyamaza juu yako. Hakunyamaza. Yeriko walisifu, hawakurusha mishale, waliimba sifa, kuta zikavunjika. Mungu hakunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza na kwenye familia yako na kwenye maisha yako. Hapo ulipokwama, kinachoweza kukukwamua hapo ni sifa na za kuabudu, nyimbo za kumtukuza Bwana katikati ya shida. Bwana hatanyamaza. Usilalamike, usipige majungu, usitafute nani mwenye wa kumlaumu. Kama kuna watu wa kulaumu, watakiwa walaumu Shadrach, Meshach na Abednego. Walitakiwa walaumu, maana Mungu wao amewaongeza kwenye matatizo, wameruhusu, wamepigwa, wafalme wameuawa, amepata shida, lakini wakasema hatutasujudu sanamu yako mfalme, kwa sababu yuko Mungu wa mbinguni. Haijalishi ametufikisha utumwani, anajua yeye sababu. Nitakuhimidi Bwana katikati ya shida yangu, katikati ya kupungukiwa kwangu, katikati ya uhitaji wangu. Na huu ndio ucha Mungu. Kwa nini? Mungu ana uwezo mkubwa kuliko shida. Haiwezekani Mungu anayetawala sayari zote, anayesimamia magalaxies na magalaxy yenye vipenyo vya light years ya mamilioni na matrilioni ya kilomita, akiratibu vizuri, akiangalia seli ndogo ndogo zisizoonekana, microscopic kwenye mwili wako, akiratibu, huu utakuwa msuli, hii itakuwa ni moyo, huu utakuwa ni figo, kwa viwango visivyo vya kawaida. Alafu ukakuza katatizo, huyu ukamwafifisha. Ninakwambia saa hii, tukuze Mungu wako. Neema yake ni kubwa kuliko malazi unayopitia. Angalia neema, itakufunika na atakuokoa. 35. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Panasema huja ukaa, lakini katika tafsiri ya Biblia ya Norwegian version nasema in the evening weeping comes as a guest. Usiku kuomboleza kuna kuja kama mgeni. Yani kama umeenda kulodge, umeingia lodge, katika lodging umeingia katika zile guest, nyumba za wageni, unaingia usiku, asubuhi unatoka. Kwa hiyo shida na matatizo ni vitu vinavyopita kwa muda, ila asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja. Mwambie Mungu, naomba asubuhi yangu, nimeteseka vya kutosha. Sikiliza, usinganganie matatizo. Shetani ndio anakuaminisha kwamba utakaa hiyo mpaka utakufa, lakini si kweli. Mungu ana uwezo kung'oa na kutoa shida katika ndoa yako, ikiwa utaamini, kutoa shida katika uchumi wako, kutoa mashaka katika maisha yako. Kuwa mtu wa imani. Inawezekana, kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Everything is possible to he who believeth. Inawezekana. Filipi 4, wa Filipi 4, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini katika Bwana, furahi katika hali zote, ili Bwana afanye yale yasiyowezekana katika maisha yako. Sasa Mungu akufanyie hili fungu la 11. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua magunia ukanivika furaha. Mungu ageuze matanga yako, majonzi yako kuwa machezo, kuwa furaha, kuwa michezo, ukafurahia. Akuvue magunia uliojivika katika moyo wako na akuvike furaha. Magunia ni huzuni, magunia ni mashaka, magunia ni chuki, magunia ni bifu. Akuvike furaha yako. Furahi katika Bwana. Tena nasema furahi. Agizo hili la Isaya 61:3 lipokee liwe la kwako, kuwaagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa katika Bwana. Baba wa mbinguni, pokea maelekezo ya mtoto wako huyu anapokulilia
msamehe, badilisha matanga kuwa furaha, kwa jina la Yesu, amen.